What's up, guys? Welcome back to my channel again. It's your girl Betty to the Kimberly. And guess what? Leo tunaenda wapi? Kukula nyama choma at a place called Kamakis. So I've been doing a couple of short videos, maybe stories on my Instagram, and guys are like, hey, unakulanga api yo nyama choma? So today I'm gonna take you guys along. So without further ado, we're going straight to Kamakis, where it happens. Nyama choma halisi Kenya mzima kula nyama choma kama ya uko. Ebu ulizia aseka wanajua Kamakis. Hi, see ya. Although kuna nyesha, so I don't know, nyamcho minenda nishangaji na mbua. We thought ingekuwa sunny, but it is what it is. So, haya, tuende basi. This place inaitwa Serengeti. Baby, come baby. Nyamachoma kwa wingi. So guys, as I was telling you, this place inaitwa Serengeti and... And kuna live band playing some mogithi music kind of vibe. Kuna nyama choma, kuna pork, kuna beef.
Bye.